So kwenye Open Love tunataka kujua maisha wa wanaoitwa wastem ama mademu. Mademu. Mademu ya Kenya na mademu ya Burundi. Yeah. Ni tofauti yao Kenya. Kuna kitu cha inawazidia wa Burundi. Na? Mm. Hata kuwa dependent kwako umpatie pesa all the time because ye pia kuna kazi yake, anafanya vitu zake. Kitu anataka ni okay, Kenyans wako na personality ya kulead. Okay. Ukiwa Burundi unapenda kula nini? Ukiwa Kenya unapenda kula nini? Everywhere, kila mahali penye nitaenda, nitapenda kula nyama. Nyama, kila okay. Siku. Nyama za Kenya na za Burundi ni tofauti. Yeah, ni tofauti. Kuna ngombe? Yeah, kuna ngombe, but texture, yani vile ziko kwa mdomo. Ya Kenya ni ngumu, ngumu, ngumu kabisa. Ngumu kwa jua nini? Kuma. Ah, okay. Ni ngumu. Ya Burundi, 30 minutes ishaiva na kula. Ni saa. Naweza nikamuomba. President of the Republic of Burundi, mtu unaenda naye, ni kipi unaweza muomba? Naweza nikamuomba, niseme in English. Hakuna shida. Okay. I'd ask him to amplify content creation and networking because Burundi is really low on technology and network marketing. So I'd like him to get for us a representer, a representative, sorry, so that he can give us a way to lift up our content creation, like YouTube, Instagram, Facebook, and all those stuff. Let him know that social media can also be a source of development. And he should help young people, since there are no jobs, to get employed through social media. Hello guys, hello my people, hello guys. It's your boy MC Dilanesh wa kutoa jasho, the number one swagger station you can from Rasby City. Nkundira ndabaramutse muri FTV Desa Sincancet. Ni topic ya kabiri Open Love edition ya mbere. Yuno mwaka mu mpera zo mwaka ni kiganiro mwakunze cyane. Aho twagiye turatumira abigeme batandukanye. Right now ndabatumiye na tumiye umwigeme kazi afise no vuga ubwene gihugu bunga he bubiri. Arazi kirundi aranatse kukivuga ariko numukenya kazi. Okay, so right now ndamutume muri Open Love edition yanze ya mbere arashobora kubaramutsa yisanze mu gihugu cyacu cyo Burundi cy'amatano ubu kimeze neza undo mwigeme mu Kenya kugira ngo rushobore kuyaga mu bintu bidasanzwe. Liza, koma? I'm very good. Umeze neza? Ego turaho. Ayo, okay. Ego, I'm good. Bono mene nepa na Burundi, unaona agenti yetu? Iko poa. Climate is good, everything is just good. So sogeza mic ili tuweze kusikia sauti yako. Unasema iko poa nchi yetu? Yeah, of course. Climate, food, everything is just good. Karibu sana kwenye FTV Desa Sincancet. Shukran. Unaweza salimia kwanza ndugu watazamaji wote kwa tunatazama right now. Okay. Unaambie kwanza jina lako na kwenye unaishi. Okay. Ukiwa Nairobi unaishi wapi? Ukiwa Burundi unaishi wapi? Okay. So, hello guys. Naitwa Liza and I have double nationalities. Mimi ni Mkenya pia Mrundi. In Kenya naishi in Nairobi. In Burundi naishi Bujumbura Nyaugete. And Tayari. Akwenu kwanza, swali langu la kwanza. Muko wangapi nyumbani kwenu? Una wazazi wangapi? Niko na mama, baba, and then mimi ndio mtoto wa kwanza kwetu. Nafuatwa na watoto wanne. Kijana mmoja, wasichana watatu. Kwa nini ulianzia kwa mama au kuanzia kwa baba? Ina maana unapenda mama sana kuzidi baba au wote unawapenda sana? Wote nawapenda. Nani anakuja wa kwanza kwenye wazazi wako? Wote wako same level. Mom is my best friend. Dad is my counselor. Karibu sasa kwenye FTV Desa Sincancet. Hapo kwa mbele ya watu wengi wanatutizama sana. Huko naona tu. Naona oga. Ni sawa lakini. Tunataka kujua kwenye kipindi chetu maisha ya Kenya na ya Burundi unayaonaje? Maisha ya Kenya inaenda na haraka na muda, but maisha ya Burundi iko slow paced. Yani watu wanaenda pole pole, hawana haraka, hawana hiyo kukimbizana na muda na pesa.
kila mtu tu ametulia naenda polepole, which mm-hmm. is contrary from Kenya. Mm. Kenya mchana usiku ni kazi. Pesa comes first mm-hmm. every day, all the time, all mm-hmm. day. Mm-hmm. Yeah. Burundi, yani sisi usiku tunafunga, tunaenda kulala. Kila mtu anafunga, analala. uh-huh. Mostly hawalali. Oh. I'm stayed moja, mbili, mm. you know. Uh-huh. Eh. Basi, unaenda kujilalia. Unaenda kulala, mitulia. Kule naona kunya bia mbili, unarudia kazi. Unarudi job. Yeah. So, kwenye Open Love, tunataka kujua maisha wa wanaitwa wa stem ama mademu. Mademu ya Kenya na mademu ya Burundi. Yeah. Ni tofauti yao Kenya. Kuna kitu cha inawazidia wa Burundi. Well. Mm. Katika kimapenzi basi tuanze kwenye mapenzi. Wanapendana aje wa Kenya? Well. Wanaitwa Kenyan au wa Kenya? Watu wote wanawake. In Kiswahili ni wa Kenya. Okay. Na wanawake wanaitwa wa Kenya. They are all Kenya. Uh-huh. Wote ni wa Kenya. Uh-huh. Yeah. Wanapendana aje wanawake wa Kenya? Well. First of all, wako independent. Mm, which so guys, a mic. Oh, which mm. is, mm. kama mnapendana, mm. hata kuwa dependent kwako umpatie pesa all the time because mm. ye pia kuna kazi yake, anafanya vitu zake. Mm. Kitu anataka ni, mm. Okay, Kenyans mm. wako na personality ya kulead, mm-hmm. okay? Mm. Which is different from Burundians. Mm. Burundian girls wako led. Mm-hmm. Yani, anaongozwa na mwanaume, mm-hmm. but Kenyan women anataka mm-hmm. kujiongoza weye mwenyewe mm-hmm. na aongoze hata mwanaume wanapendana. Mm-hmm. Naelewa? Naelewa. Yeah, so hawa wako independent mm. na hawa Burundi wako very dependent. Mm-hmm. Yeah. Niliwahi kuongea siku moja na mwanamke wa Kenya mm-hmm. ambaye nilikuwa tuko tunajoke mimi na yeye, lakini yeye akanipenda. Yeah. Nilikuwa sijaoa lakini. Mm. Yeah. Sasa hiyo siku yeah. demu nilikuwa nimepatana na rafiki yangu. Mhm. Mwisho ndio tukapendana, lakini mimi kwangu ilikuwa ni joke. Okay. Ilikuwa okay. ni zamani kitambo. Okay. Mwanamke njo wakati tulipendana naye siku mbili tu. Aha. Alikuwa shanza kuniomba nimpe pesa, nimlipie nyumba. One second. Mulipendana mka date yani? Kwa simu. Okay. Oh, tukua okay. Tutaonana. Okay, okay. Yaani mimi nilikuwa huko yeye kwa Kenya. Aha. Nilipatana na rafiki yangu wa huko Burundi kwa kule Kenya. Njo akanipatia namba yake, mimi nikamwandikia nikamwomba tupendane. Demu akanikubalia, akasema iko single, hana mpenzi. Yeah. Tukapendana 2 days. Mm-hmm. Akaanza niomba pesa. Okay. Akanambia yeye amenifukuza shule, nataka kulipa shule, nataka kulipa nyumba. Aha. Uh-huh. Sijui nini analipa kwenye simu huyu. Vota nini? Hivi tu kama hivyo. Yeah. Mimi nikasema demu siku mbili tunajuana. Why anafua na nianza kwanza kuniomba pesa? Njo mapenzi ya Kenya au? Ah, no, no, mm. no, no. Vile kila mtu anajua, mm. even though everything is perfect, mm. kuna exceptions, okay? Mm. So, in this case, kuna exceptions, kuna wenye wanapendana na wanaume ndio wapewe pesa for her own personal benefits. Mm. Yeah. Mm. Ukikuya kukwetu Burundi. Yeah. Sijui si kama mshawahi kuona wanawake wa Burundi. Mm. Ninajua ni miaka mingi huko huko. Wastowa huko Burundi yeah. kuna gisi wanajifichaga, lakini wastowa Kenya hawajificha hata kidogo. No, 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 mkipendana no, no, no. nani hapo yes, ni straight forward. Yes, hey. For sure, for sure. Kuna kingine nilisikia geti dem anaweza enda kwa sheria yake, nikisema sheria unajua anaweza yeah. enda kwa mpenzi wake anamaliza yeah. wiki kwao wasimwachilie. Yeah. Ni wanajua kwamba anaenda kutazama mpenzi wake anamaliza wiki tena hajamo. Mostly okay, most of the time mm. wazazi hawajui. Mm-hmm. Unaona mtoto anatoka nyumbani anaenda mm. campus. Mm-hmm. So akiwa campus anaishi shule. Mm-hmm. So atatoka shule aende mm. kwa huu boyfriend yake mpenzi wake mm. and wataishi pamoja. Si ati mzazi pia anajua kama wanaishi pamoja. Mm. No. Kuna gisi nisikia kama anaweza ambia wazazi mimi naenda kwa yeah. Yeah, yeah, yeah. Hiyo inaitwa come and stay. Hiyo mm. system inaitwa. Wazazi wanamkubalia. Most of the times hawakubali, but mm. sasa si mtoto asha decide. Anasema mm. mimi naenda, and then Kenyans hawako strict kama wazazi wa Burundi. Mm-hmm. Mkenya, ukimwambia mom mimi nishasema nafanya hivi na hivi na hivi, ah, fanya basi. Mm. You see? Afu kimalizana nayo unarudia tena kwenu, ana kupokea yeah, kama of course, ukikuja na mtoto, ukikuja na nini, utakuja tu nyumbani na atakupokea tu. Bakunza acho FTV mwavyumvise, tujye muri Kenya.
Eh, unaenda kwa boyfriend wako unamaliza wiki afu unarudi tena kwenu wanakuacha. Yeah, of course unaingia kabisa. Yeah. Ai watu mu Burundi mukoga muri kurangagi kuramutsa seribi akamara indwi yose akatagaruka kwa mama wiye yo gukubita ubupanga. For sure. Kabisa. Hapo wewe unaweza enda kwa boyfriend wako na maliza wiki afu unarudi kwenu. Wewe wewe hauwezi. Sina mjua babangu. Eh. Sina mjua. Utaenda wapi? Okay. Tuko tunaongea ili tuweze kujua maisha wa demu wa Kenya. Yeah. Afu kini swali maswali nataka kuuliza. Kwa nini wanapendeka sana kuvaa nguo fupi sana? Eh, wanaonyeshana mwili wao ni kwa sababu gani? Well, kwao kuna slogan inasema my dress my choice. Kila mtu ana ruhusa kuvaa vile anataka. Ukijisikia kutembea uchi basi sawa utatembea uchi. Eh, wanatembea uchi right. Kenya. Wanavaa tu nguo tu hivi. You know. Wako na hiyo ruhusa yani. Si kama Burundi ukitembea umevaa miniskirt kila mtu ako like mbona unatembea uchi kwa barabara, but Kenya ukitembea hivyo it's normal, kila mtu amezoea kuona, you know. Kabisa. Yeah. Turudie nyuma kidogo, nchi yetu unaijua, nchi yetu ni nchi ambao tuna vitu hatuwezi ruhusiwa kufanya. Yeah. Na yes. Kuna vitu vyenye hatupendagi sana. Nilisikia nuna nef pursa wanawake wa Kenya wanachiti wa boyfriend wao. It's true. Nakutana leo wanapendana na huyu na huyu ndio anajua kwao, lakini unakutana na hapa ana mwingine. Nakutana dem moja ana boyfriend wa ine. Well, it's true. It's same case. Nairobi. Yule anakupea pia ananipea. Sote tunapeana na tunachangia. Unaelewa? So Nairobi, mimi nitasema for example, huu ni boyfriend yangu. Huu boyfriend yangu atasema demu mwingine ni boyfriend yake, ni girlfriend yake. Mimi nitasema huu mwingine pia ni boyfriend yangu. Yani unakuta tu ni chain. So it's not like Kenyan women peke yao ndio wana cheat, even men they cheat. Wote tu wana cheat, wote pamoja na wanajuana. Wanajuana. Afu unaweza huwa mtu mwenye unajua kama anakucheat. Well, eh? As nimesema, au mapenzi ya Kenya ni kucheat. Si kila mtu. Si kila mtu. Kuna ule mtu mtakutana atakupenda kabisa na akupende just the way you are na hata kucheat. But most of the times Kanairo it will mess you up kabisa kimapenzi juu. Utafikiri huu mtu ako loyal, lakini ukiangalia vizuri akona tu watu wengine na yeye pia wanamcheat. Unaona mtu mwenye anatumia kukucheat, pia huyo ana cheat. Yaani ni cheni tu. Yeah. Turudie sasa Kenya. Open love yetu yuno musiko tuyaga kwa Kenya gusa kwa tumbi kirundi. Kwa tumbi giswahili muraza kwihangana ariko ndazi muragiragaza ko vyumva tu. Ni kwa kundi nyene hahandi nyene MC Delanes no muri kume FTV Desa Sankas kugira dushobora kubaha update. No musi ni turi ahantu horoshe turi mu kigo ndangamico cy'abafaransa. Muri EFB aho twashoboye gutumira uno mwigeme yitwa Liza nkuko mwavyumvise asanzwe fise ubwenegihugu bubiri, ubwenegihugu bwo muri Kenya n'ubwenegihugu hano mu Burundi iwacu. Mu Burundi wacu yavuze ko hameze neza, hamuguye neza, hatumye agira amafresher menshi cyane ayingia zigihose zo mu Burundi ingia zaciye mu bintu bikomakomeye cyane abimeze neza. So Liza, tuko tunaongea mwisho wa kipindi chetu. Yeah. Tuko tunafika mwisho wa kipindi chetu. Nataka sikuuliza sana maswali mawili ya mwisho ili tuweze kumaliza kipindi chetu. Okay. Wewe uko katika uko kwenye mapenzi na boyfriend wako. Yeah. Panakuja mwingine mwanaume anakuomba muende katika mapenzi. Sasa nikisema hivyo ni swali letu utaelewa nadhani. Yeah. Wewe unaweza chiti boyfriend wako? Mali imefika saa hii. Hawezi. Kwa nini ulisema wa Kenya wote wana cheat wanaume wao? Nimesema kuna mwenye mtakutana na mpendane yani kabisa. Yeah. Sio wote, lakini kuna wenye hawezi cheat wa boyfriend wao, na wengine wanafanyaka. Na wengine wanafanya. Lakini wewe mwanzo ulikuwa umesema kama wote wana cheat. Sio wote. Na njoma nitaka kuleta mfano kwako. Wewe unaweza cheat boyfriend wako? No, siwezi cheat. Ni kwa sasa Aliza iko single au? No, hey, no comment. No, hayuko single. Yeah. Ana mpenzi.
unampenda sana yani. For sure. Sasa mzee anamjua atatufanyia vitu vya hatari siku. Soon. Liza, nani unapenda katika maisha yako sana kuzidi wengine? Mungu. Yeah. Niko nasema watu hapa duniani. My dad. Daddy? Yeah. Yeah, pekee. Babangu. Mama angu pia. Mm-hmm. Yeah. Daddy, mom. Oh, my wawili. Family members. Okay. Wapili? Familia tunashika kama mtu mmoja. Kama mtu mmoja. My boyfriend. Oh. Ikaturangitsi kigani ro. Nijambere mbonye mukenya kazi yemera umuntu akunda kandi ni byiza. Na mimi ni na mke wangu nampenda sana. Si unajua? For sure. Ni vizuri kuwa na mtu mwenye unapenda mtu mmoja, unaona kama ni mtu mwenye ana kitu kipaji kikubwa kwako. True. So mukurangiza swali langu la mwisho. Ukiwa Burundi unapenda kula nini? Ukiwa Kenya unapenda kula nini? Everywhere, kila mahali penye nitaenda, nitapenda kula nyama. Nyama. Kila okay. Siku. Nyama za Kenya na za Burundi ni tofauti. Yeah, ni tofauti. Kuna ngombe? Yeah, kuna ngombe but texture, yani vile ziko kwa mdomo. Uh-huh. Ya Kenya ni ngumu kabisa. Ngumu kwa jua nini? Kuma. Ah, okay. Ni ngumu. Ya Burundi 30 minutes ishaiva na kula. Ni sawa. Yeah. Mhm. Nyama kingine? Kenya hapa nakuaga sana vile visamaki unaita Thompson, yeah? Thompson, tilapia. Zinakuaga mingi. Unazipenda? Mikeke ya Burundi inakuaga Kenya. Ile mikeke mikubwa sana. Nishakula. Na kule iko. Sawa. No, not really, but inaweza kuwa on special occasion. Yani mnainunua expensive juu ni order from Burundi. Yeah. Ukiwa Burundi, leo unaonana na President of Burundi. Ni kipi unaweza muomba? Naweza nikamuomba. President of the Republic of Burundi mkionana naye ni kipi unaweza muomba? Naweza nikamuomba niseme in English. Hakuna shida. Okay. I'd ask him to amplify content creation and networking because Burundi is really low on technology and network marketing. So I'd like him to get for us a representer, a representative, so that he can give us a way to lift up our content creation, like YouTube, Instagram, Facebook, and all those stuff. Let him know that social media can also be a source of development, and he should help young people, since there are no jobs, to get employed through social media. Yeah. Kabisa. Hakuna kingine waweza muomba kuzaidi ya hicho. Zaidi ya hicho. Not really. Naweza kumsalimia tu. Hawezi furahia tu kuona. Kumuona? Naweza nikafurahia. Kama leo unaona ka message wanasema kama leo president atakuja kwenu. Kukula. Chakula gani unaweza mpikia? Nyama. Always nyama. Liza, shukrani kwao umekuja kutusalimia na shukrani kwao umekuja kwetu kwenye FTV This is Second Set. Umepata invitation leo ukaipokea. Tena sorry ilikuwa ni surprise, tingefanya kesho lakini kakuja leo. Tena umenikosa sana kwa simu guys. Ya ndonde arambu na kutelefone. Ikurinde asabye imbabazi imbere ya FTV byashitse urabinze ibyo mu Burundi telefone zigumba zigira ikibazo ariko namubazaniye uno mwigeme. Liza, shukrani sana. Yeah, shukrani and thank you to my co-host for sure. Shukrani sana. Asante sana ndugu zetu watazamaji wa FTV This is Second Set. This is Open Love Quiz number 1. Au tuliwahi kuongea vitu vingi, tukataka kujua maisha ya Kenya, wademu wa Kenya na wademu wa Burundi. Umesikia kama sio tofauti hata kidogo. Shukrani sana wa ndugu watazamaji wetu wa FTV, mlikuwa pamoja na MC Dollar Lege. Asante sana Bill Transform CG Team. Jabris, chao.